Churo iko sawa? Churo muko team? Ebu nione team? Ebu nione Kanu? Ebu nione Kanu? Tumeamua na Kanu? Tumeamua na Rais wetu ni nani? Raila Odinga. Ati ni nani? Raila Odinga. Ati ni nani? Raila Odinga. Ati nini? Raila Odinga. Ati nani? Raila Odinga. Umeamua? Eh. Unajua? Kuna wanaume watatu wanataka rais. Kuna mmoja ametuambia wa Kenya kwamba akifaulu atapatia vijana bangi. Mumesikia huyo? Kuna mwingine pia amesema akifaulu atapatia vijana wilbaro. Na kuna yule amesema atapatia vijana shilingi 6,000. Mutafuta gani? Mutafuta ya wilbaro ama ya bangi ama ya pesa? Pesa mfukoni? Pesa mfukoni? Sindio? Mumejionea pia kwamba hiyo team anaitwa Kenya Kwisha. Naitwa nini? Hiyo team ya kina Ruto hiyo. Gurane? Inaitwa Kenya Kwisha, sindio? Unajua kwa nini wanaita Kenya Kwisha? Hata yule wameleta kama governor ya Nairobi, hawana pesa. Wameangalia makaratasi yake, makaratasi ni fake. Scam. Yaani scam. Sasa kama hiyo ndio aina ya viongozi wanataka kutuletea ati kutawala Nairobi. Kenya Kwisha. Sio ni Kenya Kwisha? Sio ni Kenya Kwisha? Hata ile ya Kakamega. Mwenye anataka kuwa governor kule Kakamega pia. Makaratasi ni fake. Makaratasi ni scam. Ndio maana wanaitwa nini? Kenya Kwisha. Kwa hivyo sisi kama watu wa Tiaty tumesimama imara katika chama cha Kanu. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Ehe.